Jenda Mtito TV. Jenda Mtito TV. Jenda Mtito TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Dominic Salamba, kocha Nabi yuko mjini hapa Dar es Salaam. Na amekuwa akihusishwa zaidi mashabiki bwana maneno yao kwenye vijiwe, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii, kile ambacho kinachoendelea ndani ya Simba, lakini pia hivi sasa kinachoendelea ndani ya Young Africans. Watu wakisema kwamba Yanga afanye maamuzi mapema. Unaweza kumuona akirejea katika ligi ya Bongo kupitia vilabu? Sidhani. Nabi yeye amekuwa akija mara kadhaa. Nabi sema kwanza anakuja. Ni kwamba amekuwa akitumia kwa mapumziko. Amekuwa akija, nafikiri pengine Tanzania ameweza kuielewa. Kwa hiyo ujio wake mimi hauwezi kunifanya nianze kuanza kuestate kwa pengine kwa timu fulani, hapana. Ninachojua ni kwamba amekuwa akija mara kwa mara, ingawaje amekuja kipindi ambacho kuna hizo luma za Simba na Yanga. Lakini pia nilikuwa na taarifa kwamba kuna timu ya Libya Al Ahly Tripoli imekuwa ikifanya naye mazungumzo na kwa karibu na wapo katika mazingira kutaka kumsajili. Kwa hiyo ndio ninachokijua. Lakini kuhusu Simba na Yanga sijajua chochote, kwa sababu kuja kwa Nabi Tanzania nimekuwa nikicha kaida kwa upande wake. Kocha wa Gaborone United anatajwa kwamba kwenye tetesi Simba Sports Club wanamhitaji, wako kwenye mazungumzo ikiwa ni kama tetesi. Unadhani kocha sahihi kwa Simba? Mimi niko tofauti kidogo. Mimi Simba sioni kama inatafuta mwalimu. Simba naiona inatakiwa ijirebuild na kujistructure yenyewe. Yaani mimi ukiniuliza wa Simba, sina shida ya mwalimu. Shida ya Simba ni wao wenyewe kukaa na kujirestructure kuanzia kwenye mfumo wao uendeshaji na namna wanavyosajili. Mimi ndio ninachokiona. Kwa sasa hizi hata kama akimchukua mwalimu nani, hawezi kuwapa mafanikio wanayohitaji, hawezi kuwapa ladha wanayoitaka. Kwa hiyo vitu tofauti. Concern ya Yanga ni mwalimu kwa sasa hizi, kwa sababu wana kundi kubwa lilo bora ambao kila mtu anajua. Concern ya Simba ni wenyewe kujirestructure namna ya uendeshaji wa timu yao, namna ya timu yao inavyoendeshwa, mfumo mzima kuanzia juu mpaka chini, lakini pia namna wanavyosajili na umoja ndani ya klabu yao. Haya ni mambo ya msingi kwa upande wa Simba. Kwa hata umchukue Gamondi, umchukue Nabi, umchukue nani, kwa kipindi hiki kama hawata change haitawasaidia. Ndio maana unaweza kuona Fadlu ambaye tulikuwa na timu yake ilikuwa ifanye vizuri, leo kaondoka kaenda ya Esperance. Of course, sorry, yuko haja Casablanca. Na unaweza kashangaa kwenda na Sekiwa anachukua ubingwa. Unaelewa sijui? Kwa nini? Kutokana na mazingira rafiki nini ya kufundishia. Lote la mwisho naambia nini wadau wa soka? Ligi bwana imeanza na pia michuano ya kimataifa mwezi ujao hapo nadhani itakuwa inaendelea. Nafikiri kubwa ni kujua kwamba hii ligi sio ya Simba na Yanga. Kwamba Simba ashinde kila siku, Yanga ashinde kila siku, haitakuwa na ligi. Ile ligi ya timu zote na timu zinajiandaa na timu zinabadilika. Kwa mashabiki wa soka wapunguze miemko kwa kuamini kwamba Yanga, Simba itakuwa zishinde tu. Yaani ishinde tu, hakuna huo mpira duniani, haupo. Kwa kwanza watoe hiyo notion. Itawasaidia kuweza kuangalia timu zao kwa ukubwa. Kwa sababu leo utafukuza kocha, si ndio? Ataondoka. Utafikiria umesolve. Kesho tena atakuja kocha mwingine utagongwa. Utafukuza nani? Hamna kumhukumu tena. Kwa hiyo inakuwa nini sasa? Kwa hiyo kwanza waelewe kwamba kuna wakati unaweza ukawa na kila kitu na bado ukapoteza. Ukawa na kila kitu. Ndio football jinsi ilivyo. Kocha msingi tu ni kuangalia nini ambacho tumekosea katika mechi husika, nini tuweze kurekebisha, aidha kwa wakati uliopo unaokuja au wakati wa mbali. Haya ni mambo ya msingi. Kwa hiyo wakati mwingine wawe fair, washabiki wa mpira wa miguu Tanzania. Wawe fair. Yaani wakati mwingine uweze kurespect na kuappreciate juhudi za opponent. Jana itakiwa tumpongeze Malale 50 na timu yake. Waliperform vizuri kwa level yao na kuweza kuzuia. Na kitu cha kawaida. Tutashuhudia hata Man City, Liverpool, Madrid amempiga goli 4-5 sio na Atletico ambayo imesuasua. Ndio football. Ndio mpejinsi ulivyo. Ukishapigwa unaangalia shida ni ni fatiki, mbinu na unamsifia opponent kwa sababu alifanya kitu kizuri. Kwa sababu jana Yanga walikuwa wachezi wenyewe. Kwamba lazima wafunge tu. Walikuwa wanacheza, palikuwa na opponent ambaye alikuwa anawafanya wasifanye kile ambacho anataka kufanya ni kukifanya. Hiyo ndio football. Tukimalizia labda kwenye hili. Mpaka sasa hujaona shida yote kwenye upande wa waamuzi. Tuimsikia rais wa shirikisho la mpira wa miguu msimu huu kwamba yuko serious. Hii kitu very sensitive, nataka kusahau. Tusishie tu kuwasema wakiwa wanakosea. To be honest, jana Mdoe nafikiri yule, Shemdoe ni kutoka Tanga. Kafanya kazi nzuri sana. Jana kafanya kazi nzuri. Makosa yapo kibinadamu, lakini ile ndio level ya kucheza mpira wa ligi kuu. Kuanzia yeye, line 1 wake, line 2 wake
waliperform very good. Natakiwa tu tunazungumza, isiwe tu siku wakitoa penalty za mchongo au nini tunaanza kuwasema. Hapana, hata siku akipatia, jana binafsi niliridhika kwa sababu tulishuhudia mpira mzuri. Mwamuzi alikuwa yuko na speed, anakuja na matukio, halikuwa na miemko, aliweza control mpira, akabalance mpaka mpira unakwisha. Kwa binafsi jana mwamuzi kutoka Tanga, nafikiri yule jana na timu yake nzima walifanya kazi nzuri kweli. Maneno ya Wallace Karia ya kwamba msimu huu wanakwenda kujipanga yameanza kutimia. Sasa isiwe tu ni pale, iwe kwenye mechi zote. Yaani isiwe tu mechi hizi kubwa hizi, kama pengine anacheza Simba au Yanga watu wengi wanafuatilia, ziwe ni mechi zote. Akicheza Azam apewe haki yake, Singida na wengine, Dodoma Jiji, Coast wote. Hiyo ndio maana ya kuwa na ligi namba 6 kwa bora barani Afrika. Mimi nikushukuru sana kwa time yako Dominic Salamba. Karibu tena. Yes, Dominic Salamba nimezungumza naye leo na umesikia vingi ambavyo amevizungumza. Ligi kuu Tanzania bara ikiwa imenoga bwana. Subscribe YouTube channel yetu, lakini pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook pamoja na TikTok JR Mtita TV. Shukrani dhati sana kwa wadhamini wetu ambao JNR Mtita Unisex Saloon. Saluni bomba kabisa, Level International. Tunapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Buguruni Rozana pale mkabala na kote za polisi, lakini kama ni mbali uko maeneo ya Temeke, uko maeneo tunasema ya Keko, unaweza kufika pale Temeke Sudani kuona kwenda Tandika, na pia unaweza kufika Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Kwa Kigamboni tunapatikana Mikwambe Maliasili na Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada Kigamboni. Pia tunapatikana Toa Ngoma pale kwa Sako. Tembelea Instagram page @officialgrmtita_unisex uweze kujionea wateja wetu wakipendeza, mandhari nzuri ya saluni zetu, lakini pia uweze kujionea pia vifaa vya kisasa ambavyo tunatumia kutolea huduma zetu. Uwe na siku njema. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773467756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.